Kwa majina naitwa Geoffrey Munika Etole. Mchezo wa ndondi niliuanza mwaka wa 1990 katika ukumbi wa Palpala ambao uko pale Pumwani Majengo. My biggest achievement kwa boxing ni kwamba nimeshai kuwa bingwa wa dunia. Niliushinda British Masters International Championship kule Uingereza mwaka wa 2011. Ndio. Nilicheza na bingwa wa dunia, alikuwa anaitwa Ryan Barrett. Yeah, ndio nilicheza naye nikamshinda. Lakini pia ukiniona hapa kwa boda boda nafurahia, manake apart from boxing, boxing niko na a few hours, niko na masaa mawili ya kufanya mazoezi asubuhi, masaa mawili jioni, alafu mchana mzima napumzika. Badala kukaa kwa nyumba, afadhali nikae hapa kwa boda boda nitafute kama 1000. Baadaye jioni niende mazoezi tena. Familia yangu ni kubwa. Niko na watoto wengi sana. Niko na watoto Kenya peke yake, niko na watoto 5. Kenya peke yake? Uganda niko na wawili. Uingereza niko na wawili. Watoto wangu wote ni 9. Kama mimi niko na watoto wenyewe kwa secondary, wengine wako university na kuna wadogo bado wako primary. Haya, sasa saizi kazi ninayofanya niweze kupata mahitaji apart from boxing ni boda boda. Shule zikifungwa, zikifunguliwa, nahitajika kulipa zaidi ya 100,000. Watoto wako na mama yao, hata wako wengi, sio mimi wa kwanza. Okay, niko na ule nilikuwa nimekaa nimeishi naye sana, nilishi naye miaka 12, ingekuwa ni kama marriage lakini ili fail juu ya wao. Najua nilikuwa nimeoa bibi Mkikuyu, mimi ni Mluya. Ukabila ikaingia hiyo wakati wa elections, tukawachana. Ujumbe hii ningepeleka kwa serikali, tafutieni vijana ma sponsors waweze mchezo iweze kurudi kama zamani. Unajua zamani si tukianza kulikuwa na makazi, watu walikuwa wanaandikwa kazi sana, KCC, Kenya Posta, Kenya Ports Authority, NCC, Kenya Police. Siku hizi hakuna hizo. Kwa hivyo serikali inaweza tafuta sponsors ambao wakiweka fights, vijana wanapata malipo yao, wanafanyia watu entertainment vile Ulaya, wanapata malipo na maisha inaendelea. Hiyo inaweza kuwa inaweza saidia vijana.